Karibu kwa channel yangu. Leo nataka kuonyesha jinsi ya kupima kontakta, ujue kama iko sawa ama imeungua. Sasa niko na kontakta mbili hapa za aina moja. Nataka tuanze na hii, tujue kama iko sawa. Kwa hivyo hii L1 inatakikana ukipima na hii laini inafaa ipime na T1. Hii L2 inafaa ipime na T2. Hivo hizi imepangana laini hivi. Sababu hii kontakta yetu ni normally open, kama ijapewa moto inafaa isipime. Ukiweka hivi na hivi, natumia hii balbi yangu kama continuity tester. Ukipima hivi inafaa hii zikiguzana iwake hivyo. Sasa unaona hiyo haiwaki, na ukifinya haiwaki. Ukienda laini ya pili pia unaenda hivyo, ukifinya haiwaki. Laini ya tatu, tayari hizo mbili zimeungua. Pia hii ukifinya haiwaki, kumaanisha imeungua pia hiyo laini. Ukifinya ya nne, pia ukifinya haiwaki, kumaanisha hii kontakta imekufa. Sasa hii tunaweka kando. Tunakuja kwa hii ingine. Tunaenda kwa laini hii. Tunaanzia hii live 1. Live 1 inafaa ukiweka na hivi isiwake, alafu ukifinya iwake. Hiyo laini iko sawa. Unaenda kwa laini ya pili hivyo hivyo, unafinya iko sawa. Laini ya tatu hivyo hivyo, unafinya iko sawa. Alafu laini ya nne, laini ya nne, unafinya iko sawa. Ukishaona hizo laini zote ukifinya zinafinyika, hiyo ni kumaanisha wakati hii itakuwa energized coil yake, hii contactor itakuwa sawa. Sasa unakuja hapa chini mahali imeandikwa A1 na A2. Hiyo ni coil ambayo itafanya kukuwe na magnetic ndani, magnetic field. Sasa ukipima hiyo inafaa ivute hii ndani. Ikivuta hii ndani unajua contactor yako iko sawa. Sasa ndio hii nakuonyesha, naweka kwa A1 na A2. Inafaa hata itatoa kasauti. Hivyo hivyo inakuonyesha hiyo kontakta iko sawa. Kiguza A1 na A2 hiyo. Asanteni.